ulishika wakati wa corona. Bwana ukawakumbuke. Kumbuka maisha yao. Kumbuka maisha yao. Kumbuka maisha yao. Oh my father. Vile Bwana ulivyonikumbuka wakati wa corona. Bwana ukakumbushe. Bwana ukawakumbuke asubuhi. Bwana ukawatembele. Wengine wako vibandani. Wanauliza wafanye nini. Wito wako Bwana uliwapatia. Kazi yako uliwapatia Bwana. Ukatume malaika tena. Ile uliwatuma kwa Elisha. Oh my father. Oh my father. Walikosa chakula. Hata maji walikosa. Tuma malaika asubuhi ya leo. Tuma malaika asubuhi ya leo. Tuma malaika Jehova. Wako na njaa. Wako na kiu. Tuma malaika sasa. Naona ukituma malaika. Oh my father. Waliosahaulika. Huduma zilizosahaulika. Vile Mungu ulivyonikumbuka wakati wa corona. Wakumbuke Jehova. Wakumbuke. Wakumbuke Bwana. Asante Bwana. Thank you, Father. Josha mkono yako. Bwana nakukumbuka. Asante Mungu wa rehema. Asante Mtakatifu. Kumbuka nyumba za watumishi wako Bwana. Kumbuka watu wako uliowaita. Kumbuka watu wako uliowatuma katika madhabahu haya Bwana. Mahali popote wamefungiwa Bwana. Master Boni Mashai. Pini Balai Lari Mini and Tapini Balone. Bwana wakafunguliwe. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu. Andika majina yao tena katika kitabu cha uzima. Bwana ukawatumie malaika ule. Katumie malaika Bwana. Wakachenge vituo kwa ajili ya maisha yao. Bwana Yesu, kuna washirika walio katika mahospitalini. Bwana ukanyoshe mkono wako. Kuna wale wako Katari. Kuna wale wako Malaysia. Kuna wale wako katika ulimwengu mzima ambao Bwana wanatazama mahali hapa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nakumbuka wachungaji walio Nigeria, wachungaji walio Pakistan, wachungaji ambao Bwana mahali vita zinapiganwa. Bwana ukawatetee. Bwana ukawakumbuke. Bwana ukawafiche. Bwana ukawafiche. Asante Bwana. Chukua nafasi ya kushukuru Mungu. Chukuru Mungu.